To the ministry. Bwana anazungumzia huduma. And this is what he's saying. Na hivi ndivyo anavyosema. The Lord is saying. Bwana anasema. Let us open the doors. Wacha tufungue malango. Because kwa sababu a time is coming. Wakati unawadia. When somebody will watch. Wakati mtu atazama the healing services. Ibada za uponyaji. And then alafu kisha the wife dies. Mke afe. Maiti, maiti. Maiti. And from there. Na kutokea hapo. Towards burying this person. Anapoelekea kumzika huyu mtu. And then alafu kisha. Oh, no, listen this. Sikiza. Hold on, hold on, hold on. Ngoja kidogo. I have seen the dream. Nimeona ndoto. Hold on, hold on, hold on. Hold on. Hold on. And then alafu kisha before I come there kabla nifikie hapo with the dead body akiwa na maiti and they will say na watasema before I bury my blessed wife kabla nimzike mke wangu mpendwa at least let me try God angalau acha nijaribu Mungu and they say na waseme before I bury my wife kabla sijamzika mke wangu this God being preached here I know him huyu Mungu ambaye anahubiriwa hapa namjua he resurrected Lazarus alimfufua Lazaro and so na hivyo basi I want to try here first nataka nijaribu hapa kwanza before I bury this woman kabla sijamzika huyu mwanamke let us be careful wacha tumakinike let us be mature wacha tukomae A time is coming when wakati unawadia ambapo I know I have seen the dream. Najua nimekwisha iona ndoto. The Lord is saying. Bwana anasema. This is not your ordinary ministry. Hii sio huduma yenu tu ya kikawaida. This one is going up. Hii inakwenda juu. And I've seen the dream. Na nimekwisha iona ndoto. When God will resurrect the dead. Wakati ambapo Bwana atafufua wafu. Because the time is coming. Kwa sababu wakati unakuja. And they will say. Na watasema. Before I bury my blessed wife. Kabla nimzike mke wangu mpendwa. At least let me try God. Angalau acha nijaribu Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Everybody. Lakini kila mtu. Whether dead or alive. Akiwa amekufa ama yuhai. This Jehovah. Huyu Jehovah. Can heal and resurrect. Anaweza kuponya na kufufua.